Karibu kwenye channel ya hadithi za kusisimua. Mwandaji na msimuliaji wako ni Johannes. Na hadithi ya leo ni hadithi juu ya kunguru mwoga. Hapo zamani za kale, kunguru walikuwa ni wajasiri, wasiogopa kitu chochote duniani. Waliishi maisha ya ubabe sana mtaani. Walikuwa ni wakorofi kwa ikutokea. Walikuwa ni viumbe ambavyo kwa kweli vilikuwa vimebarikiwa kwa ujasiri usio na kifani. Sasa siku moja mvua kubwa ya mawe ilinyesha. Mvua ile ilinyesha siku nane. Baada ya kunyesha kwa muda mrefu ikakata. Ikaja ikaongeza ikanyesha siku 40. Kunguru wale walianza kuishi maisha ya taabu sana. Kila mti ulifunikwa majani na maji yake yote yalifunika yale majani. Kunguru wakakosa sehemu ya kutua, wakawa wanakanyaga juu ya maji. Na kadiri walivyokuwa wakikanyaga juu ya maji, kunguru wale waliendelea kuzama taratibu hadi maji yakawa yanagusa mabawa yao. Walilazimika kama kuogelea kwenye maji, lakini ikawa ni ngumu sana. Wakaanza kuwatamani bata na kutamani kama wao wangekuwa ni kama bata ili na wao waogelee. Maisha yale yaliwatesa sana, yakaanza kuwajengea uoga na wasiwasi mkubwa kwenye maisha yao. Tangu siku hiyo kunguru wakawa ni waoga kwa sababu ya hali ya kimaisha iliyokuwa ikitokea kwenye maisha yao. Je, kwenye hadithi hii inakufundisha nini? Kumbuka kwenye maisha una uwezo wa kuwa ni jasiri, lakini ukapitia hali fulani ya kimaisha ambayo inakuja kujengea wasiwasi mkubwa na kupoteza ule ujasiri wako uliokuwa nao mwanzoni. Kwa hiyo yafaa uishi kwa kujiamini tu, hajarishi ni magumu mangapi unapitia, hayo yote yatapita. Ni mwandaaji na msimuliaji wako Johannes John, the Master Key. Asante sana.